Mimi ni Methu, senator nominee wa chama cha UDA hapa Nyandarua. Leo hii tumekutana hapa pamoja na MCS wote 25 na members of parliament wote watano pamoja na uongozi wa county, mama county senator na governor. Na tumekubaliana kwanza tutafanya kazi kwa pamoja, tutafanya campaign kwa pamoja. Nyandarua hii tutaipaint yellow. Tutafanya campaign kwa kila ward tukiwa pamoja nominees wote wa UDA. Na jambo la pili tumekubaliana tutawatafuta wale ambao tulikuwa kwa mashindano ya pale kwa mchujo, kwa sababu walikuwa wamekuja kwa chama cha UDA kwa sababu wanaaminiana na philosophies za chama chetu cha UDA. Tutawatafuta na pia tunaendelea kuwarai hata ambao wameenda kuwa independent candidates waje tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu ile election ya nomination ilikuwa free, fair and credible, na wananchi wengi wamekubaliana kuwa hawa walio hapa ndio the most popular kwa ground. Na tunaomba hata wale wengine waungane na sisi, tutafute serikali kwa pamoja ili tuweze kufanyia watu wa Nyandarua kazi, na ili hata serikali yetu ya Dr. William Ruto ipate nafasi. Mwisho kabisa tumekubaliana tutatafuta nafasi ambayo ni siku za hapa karibuni, ambapo tutaenda round hapa Nyandarua kwanza huko Kinangop mpaka Ndaragwa, tukiwashukuru watu wetu wa Nyandarua kwa sababu ya kupatia timu hii bendera ya UDA, pamoja na wale wengine tukimwombea na presidential candidate wetu Dr. William Ruto kura, ili tuende kwa pamoja na ili tuhakikishe kuwa Nyandarua tutapata 100% kura zote ziwe za Dr. William Ruto, na pia tupate hata apate na governor wake, apate na senator wake, na MP na MCS, kila mtu tukue tumeweka UDA, na tutapaint hii Nyandarua yellow.